بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قال وهو أصدق القائلين فصل لربك وانحر والصلاة والسلام على رسول الكريم الذي قال وهو أصدق القائلين ثلاث كتبت علي ولم تكتب على أمتي الضحى والأضحى والوتر وعلى آله وصحبه الذين تمسكوا شرائع دين الله ففازوا وكانوا من المتقين وكانوا من الفائزين كما قال الله تعالى ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم اجعلنا دائما منهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Baada ya kusoma kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu inna atainaka al-kauthara, tafsiri yake kwamba hakika tumekupa wewe kheri nyingi sana. Maneno haya ikiwa ni khitabu ya moja kwa moja Mwenyezi Mungu kwenda kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallama, kwamba hakika nimekupa wewe Muhammad kheri nyingi sana. Na kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akizungumza na mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama katika hali ya face to face, ana kwa ana na mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kiasi akamwambia inna a'tainaka al-kauthar, hakika nimekupa wewe Muhammad khairi nyingi sana. Ama tunapotafsiri hakika sisi tumekupa wewe khairi nyingi sana, ni kufuata lafzi, kufuata tamko, lakini ukiifuata maana ni kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweka inna ambayo inatumika kwa wengi. Moja ni kujiadhimisha, lengo kubwa ni kujiadhimisha na kuadhimisha suala alilompa mtume Muhammad, na wakati huo kumuadhimisha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio maana imekuja kwa dhamiri ya wengi kwamba inna, ingetosha kuwa inni a'taituka khairan kathira, hakika mimi nimekupa wewe khairi nyingi sana. Na taukidi inayopatikana hapo katika neno inna ni ile, ni kama ile aliyozungumza Ibn Ashur. Ibn Ashuri anazungumza akisema kwamba kuanza maneno kwa kutumia inna ni kuonyesha taadhima. Kwa ufupi ni kuonyesha taadhima ya kile kinachozungumzwa. Kwa hiyo akisema inna atainaka al-kauthar ni taadhima kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini pia ni taadhima ya hizo kheri nyingi alizopewa mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha upekee wa kheri ambazo amepewa mtume sallallahu alaihi wasallam kulinganisha na watu wengine. Na aya imeanza na fei ikisema faswalli li rabbika wanhar, fei. Sasa mwanzo kabisa tuangalie muundo wa kilugha, tuingie katika atarkibu lughawiyi, tuangalie namna gani muundo huu uliotumika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
unatoa ujumbe kwa umma kwamba nini ujumbe unaopatikana katika atarkibu lughawi, mpangilio wa kilugha, kwamba structure ya lugha iliyotumika. Kwa sababu Qur'an, moja ya ajabu yake kubwa sana iko kwenye lugha, na moja ujumbe wake mkubwa sana uko kwenye lugha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na fei. Na hii fei, baadhi ya wanawazuoni wameita ni fei ya at-tafri'iyya. Kwa maana ni kwamba habari iliyokuwepo jumla, sentensi iliyokuwepo mbele, ni tawi la sentensi iliyokuwepo nyuma. Kwa maana jumla tu ambayo ma qablaha ni huwa far'un lima qablaha. Kwa jumla ambayo, sentensi ambayo iko mbele ya manake swali li rabbika wanhar, ndiyo sentensi au jumla ambayo iko baada ya fei. Na ni kwamba hii swali li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya mula wako na uchinje, ni tawi la ile jumla ambayo iko kabla ya fei, ambayo jumla yenyewe ni nini? Inna a'tainaka al-kawthar, jumla kwa maana sentence au tungo, hakika tumekupa wewe kheri nyingi sana. Kuonyesha kwamba, lakini la pili, fei hii ni fa'u ya atfi, na atfi ni kiunganishi. Mbali na kwamba ni at-tafri'iyya, lakini ni atfi, ni atfi ambao ni atfu tafri'iyya, kwa maana ya kwamba kilichokuwepo mbele ni kama tafsiri, kilichokuwepo mbele ya fei ni tafsiri ya kilichokuwepo nyuma. Inna atainaka al-kauthar, hakika tumekupa wewe kheri nyingi sana. Basi swali kwa ajili ya mola wako na uchinje. Kuonyesha kwamba hizi kheri ambazo Mtume sallallahu alayhi wa sallama amepewa zatakiwa ziambatane na swali na kushukuru. Na ndio pale kama tunavyoambiwa na fei, pia tunaelezwa kwamba hiyo fei faida yake nyingine ni kuwajibisha shukuri ni'matin ala al-fawri la ala at-tarahi, kushukuru neema kwa haraka, ni si kwa kuchelewa. Kwa sababu fei ni ya mbali ya kwamba ni at-tafri'iyya, lakini ni tartib, ni fei inaonyesha utaratibu kwamba kishapata kitu hiki, ushapata neema kubwa sana, basi kinachotakiwa kufuatia baada ya neema hiyo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo imewekwa fei kuonyesha kwamba shukrani yenyewe ni ala al-fawri la ala at-tarahi, iwe ni kwa haraka, si kwa kuchelewa. Kwa hiyo ndio maana ikawa fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya mula wako na uchinje. Ni kama vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotufundisha akisema, idha atakum karimun qaumi, idha atakum karimu qaumin, karimu qaumin fa akrimuhu, pindi akikufikieni, akikujilieni mtukufu zaidi, mtukufu zaidi wa watu, basi mkirimuni, mumtukuze, mumpe heshima yake. Hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ni kwamba anafundisha kwamba mtukufu wa watu ni neema. Kama mtukufu wa watu ni neema, basi akija haraka ushukuru ile neema, na namna yake ya kushukuru ni kumkirimu. Kwa ndo hapa ikaja inna salat, akasema fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya mula wako na uchinje, kuonyesha kwamba swala hapo imekuja kwa maana ya kushukuru. Baadhi ya wafasiri wametafsiri kwamba hapo neno swala fasalli li rabbika wanhar, maana yake
swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Baadhi wamesema yote mawili haya ni kuonyesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka wapi swala ni shukurani, msome Fakhrur Razi katika kitabu chake At-Tafsirul Kabir. Yeye katika tafsiri hiyo ameainisha kwamba imekuja swala hapale kutusomesha kwamba utakapopata neema iwe kubwa, neema iwe ndogo, haraka sana umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala ni namna fulani ya kushukuru. Kwa nini? Kwa ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, pale Bibi Aisha radhiallahu anha alipotatizika na kuswali sana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ukitaka wapi alifuata maagizo haya baada ya kushuka sura hii kwamba fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Wapi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali? Ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayotokana na Bibi Aisha, kwamba Bibi Aisha aliwahi kumwambia Mtume, mwenyewe aliwahi kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaysa kadi ghufira laka ma taqaddama min dhambika wa ma ta'akhara. Hivi haikuwa kwamba Mtume ushasamehewa yaliyotangulia katika madhambi na yaliyokuja nyuma? Riwaya za namna hizi zimekuja kwa namna mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini aambiwe vile? Ni kwamba alikuwa kiswali mpaka miguu yake ilikuwa inatawaram, mpaka inavimba, inafurama miguu yake kwa sababu ya kuswali. Kwa Bi Aisha kama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaguswa na hali ya afya ya mumeo, akamwambia, hivi Mwenyezi Mungu haja kusamehe wewe aliyotangulia katika madhambi na aliyokuja nyuma? Asema Mtume akajibu, afala akunu abadan shakura, hivi siwi mimi ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo kwa jibu lile la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama linatuonyesha kwamba kuswali ni kushukuru. Na ni kama alivyosema pia Fakhrur Razi kwamba lazimul akbari min lawazimi shukri wassala, kulazimiana kuliko kuwa kukubwa na kushukuru. Ni kuswali. Lazimul akbaru min lawazimi shukuri, katika vitu ambavyo vimeshikamana sana na kushukuru, katika vitu vilivyoshikamana na kushukuru, katika vitu vikubwa kabisa ni kuswali. Ndio maana hapo Mtume akasema afala akunu abdan shakura. Lakini pia kwa maana hiyo ndio ambayo tunayopata kwa wafasiri wakubwa wa Qur'an, Mujahid bin Jabri ambaye tumeshamueleza sana, ambaye Mujahid bin Jabri ni mwanafunzi katika wanafunzi wakubwa wa Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ni katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunarudia kwa ajili ya tasjili, tasjili fi dhihin, kuliweka jambo katika akili zaidi lisikutoke, kuzidisha kukumbuka kwamba Mujahid ibn Jabri ni katika wanafunzi wakubwa wa Abdullah ibn Abbas, na Abdullah ibn Abbas ni katika wale masahaba, sahaba aliombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam dua ya kuwa mwana wa zuoni, dua ya kuwa na ilmu. Kwa sura hiyo ni kwamba mpangilio huu wa kilugha kuanza na fei, at-tarkibu lughawi, hii fei kazi yake inatueleza kwamba neema utakapoipata unatakiwa ushukuru kwa haraka. Kwa hiyo fei kazi yake ndio hiyo. Lakini kuna mpangilio mwingine wa kilugha hapo, fasalli li rabbika wanhar.
Moja, kumetangulizwa swala, na pili ikaja wanhar, ikaja mwisho wake kuchinja. Hii inatufahamisha nini? Katika Ar-Ruhul Ma'an, katika kitabu Ruhul Ma'ani, moja katika vitabu vizuri vya tafsiri ya Qur'an, anatuambia istadalla bihi ala ujubi taqdimi salati ala tadhhiya walaysa bishay'in, imejulisha kule kutangulizwa swala, fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Jambo la kwanza linalopatikana hapo, imejulisha kwamba wajibu wa kutanguliza kuswali kabla ya kuchinja. Na hili ili ulipate vizuri ni ujue malengo ya kuchinja, namna wanawazuoni walivyozungumza. Ukimsoma Atau ibn Abir Rabah alivyotafsiri aya hii, huyu ni katika wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Ukimsoma Qatada bin Diama, naye ni katika wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Ukimsoma Ikrima bin Abdullah, naye ni katika wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Ukimsoma Sa'id bin Jubair, naye ni katika wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Wote hawa wanne wanasema neno moja kwamba kilichokusudiwa hapa fasalli li rabbika wanhar ni kwamba Sa'id bin Jubair anasema, yeye anasema uswali swala ya asubuhi katika viwanja vya Muzdalifa, na ukisha swali swala ya asubuhi katika viwanja vya Muzdalifa uende Mina ukachinje. Baada hapo ni kuchinja Mina. Muzdalifa ni eneo ambalo wanalokusanyikia mahujaji baada ya kutoka kufanya ibada ya Arafa. Mara tu baada ya kutoka katika ibada ya Arafa, unakwenda Mash'aril Haram nyingine ambao ni viwanja vya Muzdalifa, bali wanawazuoni wengine wamepita kwamba Mash'aril Haram ni viwanja vya Muzdalifa. Moja ya jambo unalotakiwa kufanya kule ni kuswali swala ya subuhi. Kwa Sa'id bin Jubairi anasema inna atainaka al-kauthar, hakika tumekupa wewe khairi nyingi, faswalli li rabbika wanhar, basi swali swala ya asubuhi ukiwa katika viwanja vya Muzdalifa, na ukitoka uende viwanja vya Mina kwa ajili ya kuchinja. Hii ndio moja sababu anasema al-Imam al-Alusi katika Ruhul Ma'an istadalla bihi ala ujubi taqdimi salati ala at-tadhhiya wa laysa bi shay'in, imejulisha juu ya kuwajibisha kutanguliza kuswali swala kabla ya kuchinja. Lakini hawa watatu Mujahid, Ikrima na Ata bin Abi Rabah, wao wamepita kwamba kinachokusudiwa hapa ni swala ya Eid al-Adha, idi tunaoita idi kubwa, kuswali idi kubwa, na baada ya kuswali idi kubwa ndio uchinje, na naisiwe uchinje kabla ya kuswali. Na kwa hiyo wamesema ni kwamba ni salatu al-Eid yaum an-nahr wanhari nusakaka, kwamba ni kuswali swala ya idi siku ya idi kubwa hiyo, na kuchinja kichinjo chako. Na hawa wametegemea sana hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama inaosema awwalu ma nabda bihi fi yawmina hadha nusalli, Mtume akizungumzia idi kubwa Eid al-Adha amewa kusema jambo la kwanza ambalo tunalolianza katika siku yetu hii ya Eid, nuswali, tunaswali
thumma narji'u fananhar fananhir, kisha tunarejea majumbani alafu tunachinja. Man fa'ala dhalika faqad asaba sunnatana, atakayefanya hivyo hakika amepata suna yetu. Kwa hiyo faswali li rabbika wanhar, ndio maana akasema ash-sheikh hapa al-Alusi kwamba istadalla bihi ala ujubi taqdimi as-salati ala at-tadhhiya wa laysa bi shay'in. Na ukisoma Bushra al-Karim tunakumbuka tulipowahi kusoma hiyo Bushra al-Karim ambao ni sherehe ya muqaddimatul hadaramiyya, kuna maneno yanayosema waqtu at-tadhhiya yadkhulu ba'da tulu'i ash-shamsi يوم النحر وبعد مضي ركعتين وخطبتين بعد مضي ركعتين وخطبتين kwamba wakati wa kuchinja unaanzia baada ya kuchomoza jua, kwa madhhabi ya Imam Shafi siku ya Idi kubwa ndio يوم النحر, siku ya kuchinja, na baada ya kupita rakaa mbili na khutba mbili, kwa maana huwezi ukachinja kabla ya hapo. Na hukumu ya huku kuchinja kwa madhahabi matatu ya Ahmad bin Hanbal ana kauli mbili. Kauli ya kwanza ilikuwa ni wajib, kauli ya pili ni sunna, ni sunna tu muakkada, na hiyo ndio tunakwenda nayo. Ahmad bin Hanbal kwamba ni sunna tu muakkad, sunna ambayo imekokotezwa ile siku ya Idi watu kuchinja. Kukotezwa ni maana yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akifanya hivyo. Lakini Malikia, watu wa Imam Malik nao wanasema kwamba ni sunnatu muakkad kuchinja katika ile siku ya Idi. Kwa hiyo Shafi'ia na Hanabila, watu Imam Abu Ahmad bin Hanbal, Hanbalia hao, lakini pia na Malikia, kwao kuchinja katika ile siku ya Idi ni sunna. Kwa hiyo kwetu, na ndio kauli ya jamhur al-ulama. Ukisema jamhur al-ulama, ndio mapatano ya wanawazuoni, mapatano ya kisheria ya wanawazuoni, kwa kufuata kauli ya Mtume SAW kwamba ni sunna kufunga, ni sunna kuchinja katika ile siku ya Idi al-Adha. Na hao wametegemezea kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kutibati alayya, kwamba imefaradhishwa kwangu mimi, thalathun kutibati alayya, mambo matatu yamefaradhishwa kwangu mimi, walam tuktab ala ummati, kwamba amefanywa ni wajib, ni lazima kwangu mimi na sio lazima kwa umati wangu. Adhuha wal adha wal witra, kwamba salati adhuha na kuchinja na nini na swala ya witri, kwa Mtume Muhammad upande wake ilikuwa ni wajib, lakini kwa sisi ni sunnatu muakkada. Isipokuwa kwa Hanafia, madhhabu ya Imamu Abu Hanifa, ni kwamba ni wajibu kuchinja, kwa sababu upande wa Abu Hanifa sunnatu muakkada kwao ni wajib. Wao kuna kitu anachokiita wajib na kuna kitu anachokiita faradh, lakini kwa Imamu Shafi'i rahmatullah alayhi wajibu ndio huo, hiyo hiyo faradh, lakini wao sunnatu muakkada ndio wajib. Sisi tukiita hii ni sunnatu muakkada, wale Hanafia wanasema kwao ni wajib. Madhhabi haya Hanafia kwa Afrika Magharibi sana, Afrika Magharibi sana, huku upande wa Malaysia, Indonesia, Afrika Mashariki na kadhalika, sehemu kubwa ni Shafi'ia. Malikia sehemu kubwa sana Sudani na kadhalika, hata sehemu za Afrika Magharibi huko. Kwa hiyo pia kuyasoma madhhabi manne ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo tumeliona lengo hapa la at-tarkibu lughawiyyi
mpangilio wa kilugha wa neno faswali mojawapo, kwa nini itangulizwe? Kwa nini itangulizwe? Mpangilio tuliouona hapo ulikuwa zaidi mpangilio wa kisheria, kwamba kisheria ni kwamba inatakiwa kutangulizwa kuswali kabla ya kuchinja. Ama mpangilio wa kilugha, kwa nini itangulizwe, ni kwa sababu swala ni katika ashraf, ndio ashrafu ibadati, ndio ibada iliyokuwa bora kuliko ibada nyingine zote. Hata siku ya kiyama ikikaguliwa swala ikikamilika, basi ibada nyingine zote zimekamilika. Na swala kama itakuwa haikukamilika, basi ibada nyingine zote hazikukamilika. Kwa hiyo faswali li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje, hapo haikuwa kwamba fanhar li rabbika waswali, kwamba chinja kwa ajili ya Mola wako na kisha uswali, kwa sababu kuna tangulizo khamsatun niwa'i tukaddamu ya fata uqaddimu baita min ash-shi'ri wa atarif tuqaddamu at-tab'u wa zamanun wa 'illatun wa martabatun aidan wa tuqaddamu li-sharafin. Kuna mtu mmoja ameeleza sababu za kutangulizwa kitu, akasema moja ya sababu ni sharafu, utukufu, na sababu nyingine ya kutangulizwa jambo ni kwamba ni daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wakati mwingine hutangulizwa jambo kwa sababu ya tabia. Kwa hiyo swala imetangulizwa kwa sababu ndio kiini cha ibada zote. Ukiwa ukiwa hodari wa kuchinja katika siku ya Idi, hodari sana wa kuchinja katika siku ya Idi, lakini huswali, haina maana yoyote kuchinja kwako. Ni kwamba ili hivi vitu vingine, ibada zote zipate maana na zipate utukufu na zipate kukubalika, lazima uswali. Kwa hiyo swala hapa imetangulizwa kwa umuhimu wake. Lakini kuna jambo lingine la kilugha ambalo tunaloliona ni iltifati, na hapo haswa ndio swala la kilugha utaliona waziwazi. Kuna kitu watu wa lugha, watu wa balagha, ilmu albadii, wanaita iltifat. Iltifat manake naqlul kalami min wijhatin ila al-ukhra, ni kuhamisha maneno kutoka kwenye upande mmoja, njia moja ya maneno, kupeleka katika njia nyingine. Kwa mfano, maneno ambayo ingekuwa maneno ambayo yametokana na dhamiri ya mutakallim, dhamiri ya mwenye kusema. Kwa mfano, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa kheri nyingi sana. Neno a'taina, tumekupa. A'taina, tumetoa. Ka kukupa wewe. A'taina. Sindio? Ni dhamiru mutakallimin wa ma'ahu ghairuhu. Ni dhamiri ya mwenye kusema na pamoja na mtu mwingine. Kama imeonyesha hivyo. Basi, muktadha dhahir. Muktadha dhahir ni hukumilio la dhahir la sentensi inayofuata ingekuwa faswali lana, basi swali kwa ajili yetu sisi tumekupa. Ingekuwa muktadha dhahir, ingekuwa faswali lana, swali kwa ajili yetu. Lakini ikawa faswali li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, ni kama vile Mola yuko mbali, tunakwenda pamoja. Sio kama kwamba faswali li rabbika, ni kama swali kwa ajili ya huyo Mola wako. Ni kama Mola ni kitu kingine na swali
na ile inna atainaka, hakika tumekupa wewe, kheri nyingi ni kitu kingine. Sinaonekana hivyo kwenye hiyo sentence. Tuite sentence, tusema jumla, watu hawaelewi. Jumla ndio sentence. Kwa kwenye hiyo jumla, inaonekana kwamba hapo, kwamba hii faswali la rabbika wanhar, kharaja an muktadha dhahir. Imetoka kuacha muktadha ambao ni wa dhahir. Muktadha dhahir ni nini? Ni ile kwamba muendano ataswiyatul kalami fi lugha. Kumbe ule kunyoosha maneno katika lugha. Kwa hiyo hayo mabadiliko kiaona ndani ya Qur'an. Structure kama hiyo ya kilugha. Tarkibu lughawiyyi. Alhibkatu lughawiyyi. Emihbakatu lughawiyyi. Utaratibu kama huo ukiuona katika lugha na muundo kama huo ukiuona, umbile kama hilo ukiliona, lina ujumbe mkubwa sana. Manake hapo tasema kumetoka kwenye wakti hadhir, ni kama vile mimi nimekupa wewe Muhammad kheri nyingi sana. Hii ni kama wanaongea hapa kwa hapa, ni kama wakati uliopo, sindio? Na ni wakati uliopo, kwa hiyo ni mtu, ni Mwenyezi Mungu anasema ana kwa ana na mtume wake. Pia ni kuonyesha taadhima tu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faswali li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, kama Mola yuko mbali kabisa kama tulivyosema. Ujumbe ni nini? Hapo ujumbe, kuna ujumbe wa aina tatu. Moja, ujumbe ni hiyo swala yenyewe. Na ujumbe wa pili upo kwenye huko kuchinja. Na ujumbe wa tatu ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuanze na ujumbe wa swala. Na pia ni ujumbe pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba ujumbe wa swala, mbona imetoka dhamiri ya al-hadhir ikaenda kwa dhamiri ambaye yuko mbali? Ni kwamba swala iko mbali kabisa. Iko mbali kabisa kwa daraja ukilinganisha na ibada nyingine zozote. Swala ndio ambayo ni iko daraja ya juu kabisa kwa umbali ukifananisha na ibada nyingine yoyote. Imeeleweka hapo? Ndio maana imetoka dhamiri ya hapa ikapelekwa dhamiri ya mbali. Tunakwenda pamoja. Hiyo ndio inaitwa al-iltifat. Wazungu wanaita pay attention. Iltifat. Na la pili, na hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, as-salatu imaduddin. Swala ndio nguzo kubwa sana ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-dina. Atakayesimamisha swala hakika amesimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-dina. Na mwenye kuiacha swala hakika ameivunja dini. Kwa hiyo hapo ni kwamba hiyo iltifati, huo mbadiliko wa kilugha, muundo wa kilugha unatuonyesha kwamba swala ndio nguzo kubwa katika dini. Kwa hiyo iko daraja ya mbali kabisa. Lakini pili, swala yenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama alikabidhiwa katika alamul jabaruti. Sio alamul malakuti wala sio alamul nasuti. Sio alamul malakuti wala sio alamul nasuti. Nini alamul jabaruti? Nini alamul nasuti? Nini alamul malakuti? Alamul nasuti ni hii tangible universe. Kwamba huu ulimwengu ambao tunao, tunaweza tukauhisi, tukauona, ulimwengu wa watu na mambo yao. Huu unaitwa alamu nasuti. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema Rabbil alamin, bwana wa viumbe wote, kuna viumbe ambao hawaishi ulimwengu wetu huu alamu nasuti. Wanaishi alamu malakuti. Wa faida ni ulimwengu ambao ni
intangible universe, ulimwengu ambao mwanadamu hawezi akaugusa, kaushika. Huu unagawanyika sehemu mbili. Kuna hii al-malakuti na kuna al-jabaruti, intangible universe. Ulimwengu ambao sio ulimwengu, ni alamu ghairu, ni alamu al-ma'nawi. Ulimwengu wa kimaana ambao ndio mkubwa. Ni ulimwengu hawa kina virus, ni alamu al-malakuti wa kina virus nini, COVID-19. Hawa wakubwa hawa naisha katika alamu, alamu al-malakuti. Na siku zote maisha yote viumbe wa alamu al-malakuti hatuwawezi. Hatuwawezi, na ndio wanaweza kutuendesha wanavyotaka. Ndio huyo kiumbe wa namna hiyo anaweza akaingia nyumbani kwako na wewe umefunga mageti yote, akawavuka walinzi wako wote, una mabodyguard, una mageti zaidi ya 70, lakini Israeli atapita kwa sababu yuko katika alamu la malakuti. Anapita wakati wowote, tutakwenda pamoja. Alamu aljabaruti ni mkubwa kabisa, ni ulimwengu wa ujabari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, ukitaka kujua, kabla hatujaangalia hii swala kwamba ililetwa katika alamu aljabaruti, tukuangalie mwanadamu lini ulikuwepo katika alamu aljabaruti. Kuna ulimwengu mwanadamu alikuwa ni roho tu, si ndivyo? Kabla ya kuumbwa ulikuwa ni roho tu. Sasa ile baina yake kuwa ni roho, hakuna anayejua hata mmoja katika viumbe wa Mwenyezi Mungu isipokuwa anajua Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa huo ulimwengu wa kujua Mwenyezi Mungu peke yake ndio unaitwa alamul jabaruti. Ulimwengu wa kujua Mwenyezi Mungu peke yake na hakuna mwingine anayejua, ndio alamul jabaruti, ndio intangible universe hiyo. Ulimwengu ambao haugusiki, haushikiki, hakuna kiumbe ambaye anaweza kaufikia. Na sisi tunaamini kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama safari yake ya kwenda mbinguni, kuna mahala Jibril alayhi salam alishindwa. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, huko ninapokwenda mimi sipa huko, zaidi ya hapo mimi sipawezi. Ni makam ya alamul jabaruti, na Jibril yuko alamu nini? Alamul malakuti. Na alamun nasuti ndio huu ulimwengu tuliokuwa nao. Swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkabidhi Mtume sallallahu alayhi wasallam swala tano katika alamu, wengine wanasema alamu al-malakut, wengine wanasema ni alamu al-jabarut. Lakini itakavyokuwa, ni mbali kabisa, ni ulimwengu wa mbali kabisa. Sasa ifa swali li rabbika wanahar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje, structure ya kilugha imegeuzwa hapo, kukatolewa wakati ya hadhir, kapelekewa wakati ambao ni ghaibuba, wakati wa ghaib, kwa sababu swala yenyewe likabidhiwa katika alamul ghaibuba, ni alamul jabaruti, ashaddul ghaibuba, kwamba ulimwengu wa mbali kabisa ambao mwanadamu hafanyeji, haufikiri. Kwa nini we hivyo? Ni kwa sababu ya utukufu wa hiyo swala. Lakini jambo tukufu kama hilo, hiyo iltifati pia natuonyesha kwamba jambo tukufu kama hilo kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asingepewa ila alipewa mtu mtukufu sana. Na namna kupewa kwake ni namna iliyokuwa tukufu sana. Kwa hiyo hata hiyo iltifati, yani hayo mabadiliko hayo ya muundo na position za maneno, position za kilugha, kwamba hili kae hapa, hili lije badala hili, lije badala hili, inatuonyesha utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Na utukufu huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na swala kupewa katika ulimwengu wa mbali baina Allahi wa rasulihi, baina ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni kuonyesha swala ni jambo tukufu sana, lakini Mtume Muhammad ni mtukufu zaidi, kwa sababu adharfu yashrufu bil madhrufi, chombo kinapata thamani kutokana na kile kilichobebwa. Kwa hiyo swala ilimbeba mtume au mtume ndio aloibeba swala? Kila utakavyotafsiri ni kwamba swala inapata utukufu kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna jambo lingine la kilogiki sasa. Logiki ni kiakili tu, kisaikolojia, mantiki. Faswali li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Amri hii, muangalia anayepewa amri hii ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kupewa amri hii mtukufu wa daraja, ambaye mtukufu huyu wa daraja hatarajiwi kwamba ataacha kuswali katika maisha yake yote. Maana yake ni nini? Moja ni amru na ala ujubin. La kwanza ni amri inayoonyesha wajibu, kwamba swala, kila mtu kawajibishiwa swala, kila mtu imekuwa ni lazima kwake kuswali. Bora tu ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala kwake ni lazima. Nakwenda pamoja. Swala kwake ni lazima. Ndio maana hapa twafundishwa kwamba mtume hata yeye aliwajibishwa kuswali, pamoja na kwamba ni nani? Ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuonyesha wajibu wa swala, haukuchagua swala tano hizi, haukuchagua, ni lazima kila mtu aswali. Lakini la pili linalotufundisha ni amrun ala dawami kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni amri inayofahamisha kwamba maana yake hapo mtume anaelezwa, dumu sana katika hii ibada ya swala. Kama pale katika idhaja anasurullahi wal fathu alipoambiwa, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, msabbihi mola wako, hali ya kuvaana na kumsifu yeye na umtake msamaha, kwamba tasbihi iambatane na tahmidi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, au yoyote, ashhadu an la ilaha subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mtume aliambiwa adumu na haya, kuonyesha kwamba katika jambo la kimaneno ambalo linaweza likamsaidia katika kazi yake, likamfanya kazi yake ya utume iwe nzuri zaidi na iwe na makharaja na matokeo mazuri zaidi, basi amsabihi sana Mwenyezi Mungu, hii tasbiha asiiache, na pamoja na kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtaka msamaha. Na hapa faswali li rabbika wanhar, ikiwa ni amru ala dawa, jambo la kudumu nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo maana yake kwamba dumu na ukithirishe sana kuswali, dumu na uzidishe sana kuswali mtume. Maana yake hapo ni kwamba ziko swala ambazo sio wajibu kwa Muislamu, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unaona ni wajibu, kama vile salati dhuha kwake ilikuwa ni wajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salati dhuha na ile kuswali Idi la Adha pia kwake ni wajib. Kuchinja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wajib. Lakini pamoja na hayo ni wajib, kuna mambo ambayo kwake alikuwa sio wajib. Kwa hiyo mtume akawa anaswali mpaka miguu yake inavimba, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ina maana hata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambiwa dumu katika hili, ukithirishe hili, ina maana
ina mchango swala kwenye kazi yake ya utume. Eh? Hiyo swala ina mchango kwenye kazi yake ya utume. Ili ule utume wake ukubalike na ufanye kazi vizuri, basi aswali. Wanahar, na asiache kuchinja. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija yake ambayo nadhani ndio hiyo hija moja tu alifanya Mtume. Alifanya hija hii moja. Sisi tumefanya hija chungu nzima, lakini Mtume akafanya hija moja tu. Na pia hata hivyo mtu asijifananishe na Mtume. Hiyo hija moja ya Mtume ni hija 20,000 za kwako. Ni hija 20,000 za kwako. Kwa kila hija ukienda, si ajabu ikarekebisha ile ambayo uliharibu. Lakini Mtume hiyo hija moja yamtosha. Lakini katika hija kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hata huku kuchinja, alichinja ngamia 100 kwa mkono wake. Akachoka, akampa kisu Saidina Ali bin Abi Talib achinje. Na Saidina Ali bin Abi Talib alipochinja, wale ngamia wote wakawa namuendea Mtume, wanamzogoma, wanamsonga Mtume ili Mtume ndo awachinje wale ngamia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi Madina alichinja ngamia 10. Katika Eid al-Adha aliwahi kuchinja ngamia 10. Na kuchinja ni zile siku tatu. Katika Idi, ile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, bado sunna ya kuchinja ipo pale. Katika faida. Tunakuona pamoja. Kwa hiyo hii amru ala dawami, ukiangalia logically, ni kwamba swala pia ilikuwa na umuhimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuchinja pia kuna umuhimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni ala rasulillahi khaswa wa ala jamii almuslimina amma. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam khaswa kwa kazi yake ya utume, lakini kwa Waislamu wote kwa ujumla, ni kwamba kule kuchinja kila mwaka na kujitahidi kuswali swala za sunna, swala za faradhi, inasaidia kudrive maisha yako, kuendesha maisha yako na kuleta mabadiliko yaliokuwa mazuri katika maisha yako, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata maagizo haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anamsabihi sana Mwenyezi Mungu, anafanya istighfari kwa siku mara 100, zaidi ya mara 100 Mtume, anaswali sana mpaka miguu inavimba. Lakini sio kuswali tu sana mpaka miguu inavimba, pia anachinja katika kila, anachinja sana katika kila wakati wa Eid na kadhalika na kadhalika, na anachinja kwa ajili ya Mungu, basi ilimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake ya utume mpaka ikatufikia na sisi tunazungumza, ikafikia ummati wote, ummati Muhammad. Kwa hiyo inaonyesha kwamba moja ya injini hii al-amru ala dawam, amri ya kudumu, logically sasa ukitazama inaonyesha kwamba amri kuswali hata huku kuchinja ni kwamba ni vitu vinavyompa msaada mkubwa sana muumini katika maisha yake, moja ya kiibada na kazi yake ya dini. Na kwa shuyukh, kwa mashekhe, basi kuzidisha kuswali tahajjudi usiku, kufanya ibada mbalimbali laila wa nahara, inatia nguvu kwenye hii kazi ya ushekhe, kama ilivyokuwa inatia nguvu katika kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Manake ile Mtume kuswali mpaka miguu inavimba ni somo kwetu. Mpaka mkewe anamuonea huruma na yeye ni mtume wa Mungu, ni somo kwetu wote Waislamu kwamba kushikamana na swala ni jambo lilo kubwa. Hii ni ujumbe unayotoa ili neno fasalli li rabbika wanhar. Lakini pia kuna muktadha mwingine hapo. Mwenyezi Mungu badala kusema fasalli li rabbika wanhar, angesema fasalli li wanhar, fasalli wanhar.
kwamba swali kwa ajili yangu, faswali, faswali li wanhar, au faswali wanhar, faswali li wanhar, uswali kwa ajili yangu Muhammad na uchinje, ingekuwa na maana gani? Mbona Mungu asiseme hivyo, aseme faswali li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako. Mwenyezi Mungu kataja moja katika vyeo vyake ambao ni ar-rububia, ulezi. Swali kwa ajili ya mlezi wako, Mola wako mlezi, wanahar na uchinje. Moja ni mahaba, ni lugha ya mahaba, ni sunnatul ahbabi, suna ya wapenzi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam Mola wake ni mpenzi wake, na Mwenyezi Mungu ni mpenzi wa Mtume wake, kama ambavyo Busiri anavyosema katika maneno yake kwamba huwalladhi tamma ma'nahu wa suratuhu thumma astafahu habiban bari'un nasami munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajauharul husni fihi ghairu munqasimin. Kwamba akiashiria kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye peke yake tamma ma'nahu wa suratuhu, imetimia upande wake wa kimaana ambao mwanadamu hawezi akauona, roho, akili, lakini na nini, nafsi yake Mtume Muhammad pia upande wa kimaana, huko makutano yake na Jibril, upewaji wake wa utume, kwenda kwake mbinguni, yote ni tamma maanahu, timia maana. Wa suratuhu, na hii hali yake ambayo tunaweza tukamuona muonekano wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma astafahu habiban bari'un nasam, kisha akamchaguae Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni kipenzi chake. Mwenyezi Mungu ambaye nani? Bari unnasami, muumba wa watu wote. Kwa hiyo hapo kusema kwamba faswali li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, sio faswali li, swali kwa ajili yangu, ni kuonyesha mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Swali kwa ajili ya Mola wako mlezi. Na pia pale kutajwa mara nyingi, wakati mwingine adhikru yufidu ta'dhima, kutaja kuna fidisha ta'dhim, ta'dhima heshima, kwamba hapo ni Mwenyezi Mungu kuonyesha ta'dhima ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo dhamiru muhatab, swali li rabbik, ikawa imedhifishiwa kwenye neno rabbi, mudhafu na mudhafu ilayhi ni rabbika, Mola wako, Mola wako, litashirifi, kwa ajili ya kuonyesha nini? Sharafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia sio sharafu ya mtume tu, bali pia sharafu, utukufu wa swala na utukufu wa hili suala la kuchinja katika hizi siku za Idi, Idi kubwa, Idi haswa ile inaitwa Idi al-Adha, Idi ya kuchinja, kuonyesha kwamba jambo lile ni jambo tukufu sana. Ni hili kwanza kuunganishwa na swala, ambao swala ni jambo tukufu mno, lakini pia na muundo wa kilugha ambao umetumika hapo. Kwa hiyo baada ya kupata faida hizi za kilugha ambazo zikatupelekea kuingia katika tafsiri moja kwa moja, tunaweza tukajiuliza swali, nini munasaba? Munasaba uliokuwepo baina ya kuswali na kuchinja. Ukisoma kauli inayopatikana katika kitabu kinachoitwa Gharaibul Qur'ani, tena wa Gharaibul Furqani ala Masahafi Tahajjud, kuna kitabu kinaitwa hivyo Gharaibul Qur'ani wa Gharaibul Furqani
masahafi ala masahafi tahajjud ni tafsiri ya Qur'an ambaye amejitahidi sana katika tafsiri yake aya nyingi sana. Shekhe huyu amejitahidi kuchukua vitabu vingi kama ilivyokuwa katika hadaiq, kuunganisha tafsiri hadaiq fi rawh wa rawhan, kuunganisha tafsiri nyingi sana kwa kutumia kitabu kimoja. Ndio maana hadaiq wa rawh wa rayhan ni mijallad 33. Huyu mwenye gharaibul Qur'an wa gharaibul Furqan ala masahafi tahajjud yanasema munasaba uliokuwepo kati ya kuswali na kuchinja, kwa nini pia Mtume sallallahu alayhi wasallama apewe agizo lile na Mwenyezi Mungu? Ni kwamba innal mushrikina kanati salatuhum lil asnami, hakika washirikina walikuwa swala zao ni kwa ajili ya masanamu, kuomba kwao ni kuomba masanamu. Fa umira bi an takuna salatuhu wa qurbanuhu lillahi ta'ala, akaagizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe swala yake na sadaka yake ya kuchinja iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utaona kwamba hii pia faswalli li rabbika wanhar inatufundisha kwamba tuache tusije tukaingia katika washirikina, kwamba tukifanya ibada iwe kwa ajili ya kumtakashia Mwenyezi Mungu peke yake, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia katika Qur'an katika suratul Bayyina, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahudina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima, kwamba hawakuamrishwa wanadamu hao ahlul kitabi na mushrikina na wanadamu wote, ila waliamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, hali ya kumtakashia yeye dini. Alafu akasema hunafaa, kama vile analeta taukidi hapa, msisitizo tu, hali ya kuachana na dini zote kushikamana na dini ya Uislamu. Kushikamana na dini ya Uislamu, asema na wasimamishe swala na watoe zaka, na hiyo ndio dini iliyokuwa ya sawa sawa. Kwa hiyo faswali li rabbika wanhar, unaweza ukasema moja ya tafsiri yake ni kwamba wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahudina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima, hakuamrishwa isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, hali ya kumtakashia yeye peke yake dini, kuwa na ikhlasi kwamba kuswali kwa ajili ya Mungu. Kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa tafsiri ya moja kwa moja ya faswali li rabbika wanhar, pale aliposema qul, anamwambia Mtume sema, inna salati, hakika swala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu. Anusuk, kuna ambao wamefasiri kwamba nusuki ni kuchinja, wa nusuki ni kuchinja, na nusuka ni kile kichinjwa. Kama Ikrima alivyosema, fasali li rabbika salata al-eid yawm an-nahr wa nahari nuskaka, kwamba swali eid siku ya kuchinja na uchinje kichinjwa chako, kwamba ile in qul inna sal inna salati, sema hakika swala yangu, nusuki na kuchinja na nini, na ibada yangu ya hija na umra, au kuchinja kwangu, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin,
ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote. Hao katika alamul malakuti, alamul jabaruti, alamul nasut, alamul lahut, wote mula wao ni huyo Rabbul Alamin, Bwana wa viumbe wote. Kwa fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya mula wako na uchinje. Pia moja ya tafsiri ya wanhar, baadhi yao hutafsiri kwamba wanhar manake na unyanyue mikono katika kila takibira. Unyanyua mikono katika kila takibira, na kusema usalli farada katha wa katha, kimaliza Allahu Akbar takibira lihram. Kienda rugu Allahu Akbar, kuna ambao anasema hivyo, kinyanyuka Allah katika kila takibira unyanyue mikono. Na wale zungumza hadithi hii kwamba ni matokeo ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hadithi hiyo ni kwamba ni pale iliposhuka iliposhuka inna atainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Hili neno fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuuliza Jibril, ni kichinjwa gani, mahia nahiratu lati umirtu biha, kichinjwa gani, ni kichinjwa gani hicho ambacho mimi nimeamrishwa? Mtume Jibril akamwambia, a bana, sio kichinjwa. Maana yake ni kwamba katika kila takibira wewe unyanyue mikono yako juu, kwani hiyo ndio swala ya malaika wa mbingu saba, na ndio swala ya watu wa aridhini, na ndio kipambo cha swala yetu. Jibril alayhisalam anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na waliokwenda na habari hii na tafsiri hiyo fasalli li rabbika wanhar, swali na kwamba unyanyue mikono katika kila takibira, ni baadhi ya wafasiri wanaotegemewa katika tafsiri za Qur'an. Lakini hadithi hiyo ni hadithi ambayo katika ruhul maani imeitwa dhaifun jidda, hadithi ambayo ni dhaifu sana. Katika tafsiri ya Ibn Kathir imeitwa munkarun jidda, ni hadithi ambayo ni munkari sana. Na unajua munkar, hadithi ikiwa katika mustalahul hadithi, tukumbushwa, tukumbuka mustalahul hadithi fani katika hadithi hiyo, ni kwamba tunakumbuka kwamba hadithi munkar, kila munkar ni dhaifu, lakini sio kila dhaifu ni munkar. Kuonyesha kwamba ukiambiwa hii hadithi ni munkar, ni hadithi ambayo haifai kabisa. Sasa ukiambiwa ni munkari sana, haifai sana. Kwa hiyo ina maana hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai kabisa. Bali katika baadhi ya vitabu vya hadithi wameita kwamba hiyo hadithi ni katika hadithi al-mawdu'at, ni katika al-mawdu'. Mawdu' ni zile hadithi za kutunga. Na hizi zinatokeaje? Inatokea pale ambapo jamii fulani inataka kupotosha jambo katika Uislamu, haswa jamii za Kiyahudi. Wametunga hadithi nyingi zinazoitwa Israiliyati, asema kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati mwingine hizo hadithi maudhuu ni mtu pale anapotaka kujitetea kwamba ana mpambano wa hoja za kidini. Sasa anataka ashinde ile hoja yake. Anaweza kasingizia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kadha, akasema kadha, akasema kadha. Hizo zinaitwa hadithi ambayo ni maudhuu na ni shirki. Inaingia, wengine wamesema bali ni shirki kabisa. Kwa sababu ile hadithi inakwenda kukutana na jambo la kumuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaingiza watu kwenye maasi makubwa. Kumsingizia mtume wake nini? Kosa.
na utakuwa umemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu anasemaje? Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Hakika wale ambao wanamuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake amewalaani Mwenyezi Mungu katika maisha yao ya dunia na maisha ya akhera. Na bila shaka hiyo ndio moja katika maana ya inna shani'aka huwal abtar. Hakika mwenye kukubughudhi wewe Muhammad, mwenye kukuudhi wewe Muhammad ndiye mwenye kukatikiwa na kheri zote, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemlaani katika maisha ya dunia yake na amemlaani katika maisha ya akhera yake. Na tafsiri ya mwisho ni wale wanaosema kwamba maana ya fasalli li rabbika wanhar, maana yake ud'u rabbaka wanhar, muombe Mola wako na uchinje. Na hawa wametegemea tafsiri ya kilugha, kwa sababu neno as-sala katika lugha maana yake ni kuomba. Kwa ina maana imetoholewa kutoka kwenye hakika tulughawiyi kupelekwa kwenye hakika tushariia, kwamba imetoholewa kwenye hakika ya kilugha ikapelekwa katika hakika ya kisheria. Kwa maana pale kuswali kwamba ni kuomba, muombe Mola wako na ufanyeje? Na uchinje. Lakini ukitazama kuna wale walotafsiri kwamba swali maana yake shukuru, si ndio? Mshukuru Mola wako na uchinje. Sasa ukizichanganya kwa pamoja hizi utakuta ndani ya swala kuna kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio maana wasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ni kalimatu shukuri ile. Na baadhi wafasiri wamepita kwamba alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana wa viumbe. Kwa sababu likulli tahmid shukuri wa laysa likulli shukuri tahmid. Ina kila tahmid shukra, kumshukuru Mwenyezi Mungu, na haina kila shukuru tahmid. Kwa hiyo anasema alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa katika swala kuna kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kuna kumuomba Mwenyezi Mungu ndani ya swala. Ndio maana unamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hakika wewe peke yako ndio tunayekuabudu, wewe tu tunakuabudu, na hakika wewe peke yako ndio tunayekuomba msaada. Ihdinas siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Kwenye tahiyatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Amani iwe kwako ewe mtume, amani iwe kwetu. Utaona swala nzima imezungurukwa na nini? Na kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia na dua. Kwa sababu hata sisi tumepewa kheri nyingi, lakini sio kheri nyingi sana. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Tumeona tuizungumze hiyo fasali li rabbika wanhar kwa picha namna hiyo na kwa sura namna hiyo. Lengo watu tuondoke na ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie katika mukhlisina, wenye ikhlasi. Atujalie katika wale wenye kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyazingatia. Na atujalie katika wenye kuyasikiliza maneno na kuyafuata. Aifanye Qur'ani tukufu ndio kiliwazo cha nyoyo zetu na pia ndio kilainisho cha nyoyo zetu. Na atujalie tuisome Qur'ani ana al-layl wa atrafa an-nahar. Alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu rasulullah. Alhamdulillah subha subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillahirabbil alamin.